baby, mtoto wakishua, shua na nishua, iyo ni kushua, when a classic baby, ina kuna shua. Alright, the tailor, umeangalia around? Nimeangalia. Umeona Mrs. Pastor mwenye anatosha? Yupo lakini wengine hawapo. Unajua unaweza kuona vitu in the spirit. Si nilikuwa naangalia wenye wako na behind the scene. Wako na behind the scene. Eh, naona wengine. Pastor una na mbele wala nyuma. Wapo. Nani ameambiwa hivyo? Moto imewaka. Nani ameambiwa? Si aniambia tu direct. Magi. Magi hakuna mtu amesema ni wewe though. Aniambia tu direct. Nisalimie vile ulimsalimia kwanza. Kwa nini ulimsalimia hivyo? Hizo ni gani? Si ni salamu tu. Bro nikuulize. Umeacha wapi baiskeli? Juna kwa unanikalia mtu wa kushona viatu manzi. Ni sawa, unataka nikushone? Conqueror, the champion, the lion, the man is here. Zobu. Who are we in your presence? Kama una haga mimi bana. We ni sistangu. Thank you. No, like vila naonge, I like the way he talks, you know? Hey, I like this one. Ni mrefu vila napenda wanaume warefu. Na ni kienyeji. Listen, unaona Naga Town. Watu walikuwa vienyeji. So, anything man is like a change. I can even change him. You yeah, understand? That's what's up. What? Listen. Inachukua nini kusema ni mchange? Sikwenda tu kumnulia nguo nzuri, anaenda salon nzuri, kiatu nzuri, you know, namgomea shirt, kila kitu. Yeah. Anakaa poa, expensive perfume, you know. He looks nice.